Baba Mzigwa. Baba Mzigwa. Na mama. Je Kilo. Niambie mama. Mama, mimi nimekuita. Nimekuita kukuambia maisha haya tunaoishi hapa mimi siwezi. Ndio. Siwezi kabisa kwa sababu mimi najua hapa ni kwako. Na mimi hapa ni kwangu. Ndio. Umejitahidi mwanangu mpaka makuti kuweka bati kwa ajili ya kazi zako. Ndio. Unahangaika kwenye magari kupasua mbao huko. Umenielewa? Kwa leo vizuri. Nakuheshimu sana afu nakupenda sana wakutengwa. Na hili jina la wakutengwa lina maana. Sio wakutengwa vivi. Kuna chanzo na ndio maana mwanangu nikakupa wakutengwa. Umenielewa? Na hili la Mzigwa kumpa mwanao na maana. Hili jina la mamangu mzazi mimi anaitwa Mzigwa. Mzigwa maana yake yani msingiziwa, yani kila kitu Mzigwa, yani kila kitu anasingiziwa, kila kitu anasingiziwa. Lakini sasa si hivyo. Ndio. Wanavyoelewa watu. Mimi ninachokuomba maisha haya siyawezi. Mimi naumia na naumizwa na vitendo vya mke wako. Sio kwamba nimekuta labda na shida yake umwache hapana. Siwagombanishi ila tafakari. Mwanamke anakuwa hana adabu. Anaingiza wanaume ndani. Unasemaje? Mkeo anaingiza wanaume ndani. Kitu ambacho hakiwezekani. Sikiliza mama nikwambie kitu. Wakutengwa nisikilize kwanza. Nimeona wanaume wawili tofauti. Siku mbili tofauti. Je, hao sio waona wangapi? Mbona ananiweka mimi roho juu kwa sababu gani mke wako? Pamoja na yule mtoto mimi amekulia hapa. Umenielewa? Na unajua kwa mazingira yake nilivyompata. Lakini sio tatizo. Unaweza kumwambia tu aondoke muda wote. Na wengine watamuokota mbele huko kama nilivyomuokota mimi. Siwezi kukubaliana na hilo kabisa. Mwanangu unatutumia nguvu kwa ajili ya mwanamke. Mwanamke hana adabu na mimi. Hana heshima na mimi. Eti kisa kakulia hapa ndio afanye hivyo? Mimi naweza kumpa. Yaani go ahead. Dakika hii. Moja akaokotwa mbele na wengine. Sikishakuwa mkubwa. Dhambi iko wapi hapo? Iangalie. Usiwe kama mjinga. Mali zako zinaliwa. Sawa mama, nimekuelewa. Naomba unipe muda nitakufuatilia hili swali. Nipe ndani ya wiki mbili. Mimi mwenyewe simuelewi, naona kama mingo mnyonge tu hivi. Kumbe ana mambo yake anayoyafanya. Basi mimi naomba mpe muda ndio. Na huo unyonge anaofanya makusudi, anajua mimi najua kila kitu. Anajua mimi najua kila kitu. Pamoja ni mtoto ambaye kakulia huko ndani, lakini hawezi kukosa adabu kiasi hicho kwako wewe. Huyu ni mtu wa magari mwanangu. Eh? Kule nakokuna ni hatari. Leo mkeo anafanya hivi. Mimi siwezi kukubali. Upuzi anafanya huyu mwanamke mimi siwezi. Labda akafanyia huko. Sasa mimi nakuachia nyumbani. Mimi naondoka. Usifanye hivyo mama. Kumbe mimi nifanye hivyo. Usifanye, siondoke mama. Kama nilivyokuambia, naomba unipe muda. Nipe wiki mbili nitakufuatilia hili swala. Na nitakupa majesho mama. Hawezi kutoka, wewe ndio mama yangu. Hey, sasa nisikize wakutengwa. Hii fimbo itakuja kuchapa wewe, alafu anakuja mkeo. Nitakuja kukutandika fimbo. Endapo kama mkeo ataendekeza na Mungu. Na wewe upo. Kama hayupo mkeo unakuja kumvunja vunja. Kwa sababu mimi siwezi, ndio maana nasema mimi niondoke. Humu ndani uishi wewe na mkeo. Kama nilivyokuambia. Wewe usiondoke mama, nipe muda. Ili sawa nitakufuatilia. Na nitakupa majesho. Huyu mwanamke tu ndio mama yangu. Sawa. Sawa mama. Nakuelewa. Naomba unielewe. Nakuelewa. Na mimi nashukuru kwa kunielewa. Sawa. Ndio hilo. Nenda kwa shughuli zako. Basi sasa. Naomba. Nakuelewa. Yana kwa hiyo. Nakuelewa kwa kiasi cha. Nakuelewa. Shukrani. Sumoe pika chai tunywe inawe ambea wasijipata nafasi ya kunong'ona.
tena wazibe masiki. Ah, shemeji wewe, karibu. Asante. Karibu sana shemeji yangu. Asante, za hapa. Salama. Nala kama kawaida kwa biashara. Mwana shemeji yangu kuna panya huko. Utafikiri watu. Aya. Safi shemeji. Safi, karibu sana shemeji yangu. Asante, shikamoo. Marhaba. Yaani shemeji yangu umekuwa adimu. Sijakuona siku nyingi. Nipo. Hapana, unajua muda mwingi shemeji yangu. Yaani asubuhi nafunga maji yangu hapa. Macho yangu yote barabarani. Sababu ndio njia yako kubwa ile. Unajua usipopita kwenda kwenye kuni kwenda kisimani. Basi nakaa naangalia mpaka naondoka kana nini kwenye shughuli zangu sikuoni. Nipo mama. Haya, karibu shemeji yangu. Asante. Karibu sana. Basi shemeji, nimekuja hapa. Ndio. Nina shida, naomba usaidie. Shida gani tena shemeji? Shemeji, mimi naomba usaidie kuongea na kutenga rafiki yako. Maana mimi naisi nikiongea naye tu mbele. Basi tagomalisha na mama yake. Kwa lengo langu kuja hapa mimi ni kunisaidie kuongea naye. Sawa. Akutoka mimi rafiki yangu. Kuna kitu gani? Hebu zungumza shemeji basi. Pale ninapokaa shemeji. Ni pale ninapokaa shemeji mimi ninasika. Hebu subiri basi. Shemeji sikuelewi. Unanichanganya. Wakutema mimi rafiki yangu. Sawa? Ndiyo. Hebu niambie, huyu wa kutengwa kwa kufanya kitu gani? Huyu wa kutengwa. Huyu wa kutengwa, huyu wa kutengwa huyu. Kakufanyia nini? Shemeji, hata ningekuwa nafanywa na mume wangu. Ila shemeji, nipa ninapokaa mimi nanyasika. Nafanya vitu vya ajabu shemeji, navumilia tu. Shemeji. Unanichanganya shemeji wewe. Unanichanganya kabisa. Shemeji, kwa sababu unapoishi pale mimi napafahamu vizuri. Sawa? Mimi nikifika pale nyumbani pale, nyumba imejaa upendo, imejaa amani, mmeishi vizuri. Sasa unaponiambia kwamba sasa unaponiambia mama anakunyanyasa, sio kutengwa niongee naye. Kuna nini hapa? Emfunguka shemeji yangu. Nifungukie kwanza. Shemeji, mimi sinyanyasi na mume wangu. Yaani mume wangu nakaa naye ndani vizuri tu. Shida mama mkwe, mama yule mamake wa kutengwa. Mimi nalifanyia visa. Mamako ya kutengwa? Ndiyo. Yangu. Shemeji, mimi mtoto wa kike. Ndiyo. Mimi najaribu tu kuvumilia. Baba yataisha, lakini hayaishi. Shemeji, napata kero pale na yule mama. Mama yangu mkwe, mamake wa kutengwa. Ndiyo, namfahamu wa kutengwa. Ana nini? Yaani mama ana moyo wa ajabu. Kama sio mwanamke, yaani kama yani ajui tu. Yaani ajui masuala ya kike. Yaani kama hajaisi kuzaa, sio shemeji. Shemeji, bado unaniweka kwenye mabano. Kabisa. Sawa. Wakutengwa sio. Mama umesema kama hajawahi kuzaa. Yule mama hakutengwa, amekufanyia kitu gani? Sio uniambie shemeji. Shemeji. Eh? Yule mama anakuadia kwa wanaume. Yaani kingawa tunapenda sana mume wangu. Yaani napenda sana wakutengwa. Yeye anakuadia kwa wanaume. Mama, nifikirie, si jambo la ajabu hilo. Mama. Ina maana unataka kuniambia mama wakutengwa kafikia hatua hii? Eh? Yaani ina maana mimi na yeye hatuelewani. Mama. Hii hatari. Haki ya Mungu. Ai! Mama, mbona afanani? Hapa ndio ndio serusi. Shemeji, mimi pia napata shida. Ndio maana nimekuja nikisitaweza kunisaidia. Sawa. Shemeji, mimi nimekula vizuri. Nimekula vizuri shemeji yangu. Cha kufanya? Mimi nichokuomba sasa. Heshima ukomee mama kwanza ile. Mheshimu vile vile mama. Usipunguze hata serusi. Tumeelewana eh?
afu naomba uwe mvumilivu. Haya ni mapito tu shemeji yangu. Na nakuahidi mimi nakutengwa ni rafiki yangu. Nitakutana naye tena leo hii. Nitamweka chini, nitazungumza naye. Tumeelewana? Ni imani mambo yatafanyaje? Mambo yataisha. Mimi nakutengwa nitaongea naye vizuri. Nitaonana naye. Rafiki yangu yule nitamweleza kila kitu. Na atanielewa. Hakuna lenye mwanzo likakosa mwisho, sawa eh? Nashimeni nashukuru tafurahi. Naomba fanya popote ujani jinsi umfikishie huo ujumbe. Ndio unanisaidiaje? Fanya popote unisaidie. Shemeji yangu usijali. Pole sana shemeji. Tumeelewana? Pole sana. Vipi na jambo lakini? Ajambo. Jambo. Asikia kwambe kitu shemeji. Jinsi ulivyo hivyo. Jinsi ulivyo maana yake ukipita barabarani kila mtu anajua kwamba huyu kama hajapata msiba kapigwa. Nifute machozi yako bwana. Jifute vizuri. Ajifute. Ah, cheka kidogo. Kidogo basi shemeji yangu. Kidogo, anaangalie. Nataka uwe hivyo sasa. Tumeliwana. Lakini pole sana shemeji yangu. Asante. Basi usikae sana. Basi sawa shemeji, mimi naomba niende. Sawa. Mimi nakuruhusu shemeji yangu. Kweli? Sawa, karibu. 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 Jamani ulikuwa unioni au? Nilikuwa sijakuona. Acha mambo yako hayo. Nilikuwa sijakuona. Unajua tena na za kwetu za kizamani. Mwashe. Mwashe. Leta kigoda mwana, mzigo wangu. Ah. Wala kula ngoma. Zile zenyewe. Unajua. Tembe. Unajua kale alikuwa na kosha. Mbona dada? Mimi ndio nyinyi nakula hapa. Karibu. Asante. Ndio nikumbuka asubuhi. Ndio unajua kwamba mimi mwenzio. Sawa. Aya mimi nikubali. Naona kula ngoma hapo. Mambo ya kanda bongo mani pepe kale. Eh bwana. Najua mimi napenda nini ile mikito ile. Ile hata kule Mwanza sijui kama kule Dar es Salaam. Sasa yule alikuwa anaimba nini hapa? Yule Monica? Mimi pepe kanaambia suki njoo Kongo tufanye kazi. Mimi sitaki. Sitaki. Bo, nimemwachia kaenda. Lakini alikuwa anaimba ni mimi yule. Mimi ndio wewe. Sasa wewe ndio. Na wewe heri ulipotea rafiki yangu. Sasa mimi sasa msingeona nani. Basi kananiambia sijui nitoka Mwanza, sijui kama kule Arusha sijui. Yule Monica ndio mimi. Lakini pale sikumwambia jina la Zuki J Kilo. Nikamwambia wewe Monica kufunika tu asinijue. Lakini mimi alikuwa ananipenda vizuri sana. Alikuwa ananiita niende Kongo, nilikuwa naenda narudi. Mimi alikuwa mtu wangu najua. Lakini nikosa bahati. Bahati gani nataka kuniona mimi sasa nikikuwa Kongo huko? Sasa. Lakini mimi ninashukuru. Kwa sababu muda mwingine bahati, muda mwingine. Ilo nalo neno. Ilo nalo neno. Yo. Yaani kusema ile kweli. Nakwambia kule basi tena. Basi amesha. Mimi sikujia hilo. Hizo zote ni bla bla, lakini kusema kweli kanda bongo mimi alikuwa ananipenda na alikuwa ni mtu wangu na kaja Tanzania kwa ajili yangu, mimi Zuki J Kilo. Ila sikujia hilo. Ndugu yangu, mimi ndani kwako mimi nimeona jiko. Mwanangu wa kutengwa unafahamu vizuri. Wa kutengwa anataka jiko. Na jiko hilo liko kwako kwenye mlango wako. Hapa kwangu. Nimependezwa sana na mashehe. Nataka awe mkwe wangu. Nyendo zake, tabia yake, vaa yake, jinsi alivyo, muonekano. Mimi nampenda mashehe aolewe na wakutengwa. Na kuomba mzee mwenzangu, chingameni. Unanifurizi. Ai, nataka kunitia ukiwa. Si ukiwa. Kwa sababu mashehe mtoto wa kike, wakutengwa mtoto wa kiume. Je, ukiwajumlisha hawajawa wawili? Sasa kumbe. Basi. Mimi nimeite kwanza.
Ngoja kwanza nikupe. Ni kweli. Kama yupo kweli muite nje sikilize mwenyewe. Yupo. Mashe. Abeba. Njoo mchukua. Abeba. Mchukua wangu. Wa kutengwa unamjua? Vile namjua. Huyu mama wewe unajua? Sasa huyu mama amekuja. Sio mchenga, amekuja kama mama. Anataka mwanao akuoe. Wewe unashtuka mjukuu wangu. Wa kutengwa huyu vile namjua mimi? Ah, babu ni vile sipo tayari. Sikuvunjia heshima lakini sipo tayari. Mhm. Sababu yake mwanjukuu wangu unonizalilisha. Mimi babu vile nitapata mwanaume atakaye nipenda lakini sio kupotua kiivo. Alafu mambo ya kuchaguliwa wanaume vile yameshapitwa kizamani au ni koloni babu. Mimi siko tayari kwa hiyo. Samani mjukuu wangu, nakuomba. Sitia aibu. Hapana babu, mimi vile siko tayari. Hiyo bahati mjukuu wangu uliyopata amejatokeza mchumba. Hiyo bahati huyo unayomsema hajatokea mjukuu wangu. Babu vile sikuvunjia heshima ila vile siko tayari. Sasa rafiki yangu hapa sasa. Ila mimi ninakwambia usikate tamaa. Mimi hapa nitamshughulikia huyu mjukuu wangu ninaye hapa. Mihagubula mihagubula wagubika wakati nionka eno ya nyale chambikile eh? Na utowe mie hagubula kila hagubula wagubula kila hagubika wagubula kila hagubula wagubika hagubula mie wagubika hagubula wagubika haya alo gubika ya gubike haya chika ule mami nenda kisimani nenda kusani kuchotamaji nani hamna maji mami. Hamna maji ona kisa sawa we umeamba nani maji hamna mwana hamna hamna kwa hiyo michizi kumundani hamna maji apita wewe jiangalie wewe. Unafanyaje? Unafanya na maana hujui unachokifanya. Tena mimi tabia yako siipenda. Hiyo mwanzo na mwisho. Weka ndoa yako chini. Weka ndoa yako chini. Afu wewe. No Steve yani unaanza kunipinga pinga. Kila siku ulizungumza mimi sio la maana kwako. Kila siku kuzungumza mimi sio la maana kwako maana yake nini? Ushakuwa mkubwa, ushakuwa mtu mzima. Unachokitaka utakipata. Mimi kila nikikwambia neno langu hutaki kunisikia. Kila nikikwambia neno langu hutaki kunisikia. Unajua kwamba unajua. Unajitia unajua kwamba unaongoa jua. Sasa nisikize stamina. Nisikize stamina. Mimi nishakuvumilia nimechoka. Nimekuvumilia nimechoka wewe na mtoto wako. Yule mtoto mimi sio mjukuu wangu. Mimi sina mjukuu kama yule. Mama. Wewe mwenyewe umuone. Ona fika mbali mtoto ni mama mume wangu. Wa mume wako gani? Wa mume wako gani? Mtoto wangu mimi. Ndio. Ana sura ya kwangu mimi. Mimi nataka wajukuu zangu wote wafanane na mimi Zuki J Kilo. Mtoto kafanana mbuli yule Msumbiji kwa sababu unamuona kabisa mtoto kafanana mbuli. Eh? Si mtoto mbuli yule Msumbiji. Watu wanakijiji wote wanatuambia, wananiambia mimi. Kama mtoto sio mjukuu wako, sio mjukuu wako. Huyu hapa. Mjukuu wangu mimi. Mjukuu wangu huyu. Huyu mimi wewe mwanangu anaweza kuzaa mtoto kama huyu? Mjukuu wangu kweli huyu? Ndio mama. Mtoto kafanana mimi. Huyu kafanana mimi huyu. Huyu kafanana mimi nakuuliza. Huyu mjukuu wako sura yangu mimi. Hii sura yangu mimi. Mama, wewe sikumtoka babake kwa babake huyu. Mimi mwanangu anafanana huyu. Wakati kafanana mbuli Msumbiji huyu. Eh? Hebu chukua, chukua. Kiji chote mimi wananicheka. Mjukuu wenyewe kama huyu. Mwanangu ana kichwa kama hicho. Mimi mwanangu mweusi kama huyu. Kiji kizima ananiambia, wewe Zuki hapa huna akili. Yule mtoto wa mbuli Msumbiji. Unanifanya mimi sina akili. Mama, unampakazia mwanangu. Msikini mkosea nini la mwanangu? Ni babaki kabisa. Ina maana mimi wewe babaki si ni mwanangu mimi? Mimi sina akili, mimi chizi. Huyu mtoto mimi sio mjukuu wangu mimi huyu. Mjukuu wangu anafanana kabisa na mimi. Yaani sura ile ile, sio kama huyo. Huyu ni mbuli kabisa kule Msumbiji. Usinifanye mimi sina akili. Utaondoka hapa, utaenda kwa babake huyu. Hapo utaondoka. Nyamaza. Sio kama nyamaza mwanao maana yake nini? Wewe unaona kafanana mimi huyo. Mtoto mbuli kabisa Msumbiji. Nyoa yako wewe. Mimi nimekosea nini? Nimekosea mimi nini? Tabia yako mimi sifurahii. Ufurahii wewe? Utaipenda. Utaipenda na kila kitu sasa ni kimya kimya. Hapo kwa tu uje nidhara. Mimi nakushangaa hapo nafanya nini?
Toka hapa. Nenda ndani. Shenzi mkubwa wewe. Mtoto kafana mbuli kabisa wewe. Mimi chata yangu haipotei. Chata yangu mimi haipotei. Atakazaliwa yote yule JK, J-Kilo, J-Kilo. Shenzi mkubwa. Unataka kuniuzia kanyaboya mimi hapa, unataka kuniuzia kanyaboya mimi? Mimi siuzii kanyaboya. Mimi mwenyewe kwanza kanyaboya vile vile. Alafu atakuletea mambo ya kipumbavu. Nyoya yako wewe. Na huyo mwana wewe. Ngala ongea tuli wewe. Tamam mwaza kikombe kimoja. Mta kunywa baada ya kunywa kazini kwanza. Anta kula. Ya moto hiyo. Au nifanye kidogo. Ni somo sana. Vipi? Mbona mtia chumvi? Chumvi. Sasa gani? Msijeka. Nyo. Katia chumvi. Unakula kila kitu kwa hivi ina kadiri. Ni kama. Nani akatia chumvi kwa chai? Utakula vitu vingi sana. Lakini vingine ni vigumu kuliwa. Nani kakutilia chumvi kwa chai? Alo kutarashia chai ni nani? Kama sio huyu mke wako. Unajiita mkeo. Sio huyu. Nimsamehe mama. Nimsamehe nini? Ina maana una uhakika kabisa huyu ndo alotia chumvi kwenye chai, si ndio? Leo unakimbilia nimsamehe. Wewe ndo alotia chumvi kwenye chai? Mami sijatia. Ni nani alotia chumvi kwenye chai? Nani katalisha chai? Mna mtu mwenye akili chizo mwanani wa kutia chumvi kwenye chai kama sio wewe. Wa kutengwa. Leo umetiliwa chumvi kwenye chai, kesho utaliwa sumu. Wewe usinichanganye mimi. Usinichanganye kabisa kutengwa. Wewe si mwanamke. Alafu amka. Amka nyanyuka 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 nyanyuka. Nyanyuka. Amka, amka, amka. Kwani umemtilia chumvi mwanangu kwenye chai? Una maana gani? Watakumua. Msamehe mama. Wewe, sitaki nikiongea uongee. Watakumua, si ndio? Mimi sijaweka chumvi kwenye chai. Wewe uchizi, si ndio? Unatafuta nini kwangu? Watakumua mtoto. Sina kuuliza wewe. Acha. Toka. Msamehe mama. Mama msamehe. Shenzi. Kwa unakubali upuzi kama huu? Unakubali upuzi kama huu? Kwa unamngangania sana huyu? Huyu ndo mamako eh? Huyu ndo shangazi yako, ndo bibi yako? Unamngangania sana? Wa kutengwa. Jiangalie sana. Huyu mwanamke hapa simtaki. Ha, toka. Ndani. Ndani.
Kuja ni mke wangu. Wewe ndani na maana unampenda sana. Afu wewe jiangalie wewe. Nitakufanya kitu hicho binti wewe. Nakuja koko ndani. Lakini mwanamke pili pili mwanangu pili pili machoni unataka kumpofua macho unataka kumpofua macho eh si ndio maji kwenye pipi yametoka pipi kwenye maji yametoka wapi lakini kuna maji kwa masafa kwa hiyo huyu hana akili pole mwanangu pole mwanangu pole acha kumshika yes nakwambia huyu si mwanamke huyu si mwanamke anasubutu kukutilia pili pili kwenye maji mwanangu mwanangu mimi nitakuwa mgeni wa nani hapa kijijini mwanangu pole wewe unataka afi unataka afi wa kutengwa kila siku nakwambia mimi huyu si mwanamke huyu hakutaki huyu muache huyu mwanamke usikii kwani unataka wewe mama wewe kwani unataka kuniulia mwanangu na kuni unataka kuniulia mwanangu wewe kaa leta kiti cha bakaje kama mwanangu sikia pilipili mwanangu acha mwanangu kesho nakwambia nini kuhusu mwanangu kesho nakwambia unajua nitakuumiza nitakuumiza unajua alo maka pilipili kwenye maji nani ina maana huyu chizi mwongo huyu kuna majirani yote anaweza kuwa kuja kuweka pilipili nakuuliza kuna jirani yote anaweza kama pilipili kwenye maji eh sio unajitoa nalia sio unajitoa nalia unajitoa nalia wewe unajitoa nalia unajitoa nalia unajitoa nalia kwa nini wewe unataka kumwadhibu mwanangu eh nakuuliza unajitoa nalia eh nyamaza mwanangu nyamaza baba kila siku nakwambia huyu si mwanamke huyu ni shetani jini huyu achana naye muache husikii leo umemtilia mwanangu eh Mungu wangu umemtilia pilipili maji watia pilipili ondoka na mwanangu mjukuu wangu namwacha hapa
mjukuu wangu na mwacha baba. Yule mali ya huyu. Kila siku nakwambia mimi sikutaki usikie. Twende ndani, twende. Twende ndani. Basi chukua nguo. Ah, chukua nguo basi, chukua nguo. Chukua nguo sasa kwa. Chukua. Chukua nguo sasa kwa. Chukua begi la. Nyenge na takwenda huko. Ah, twende. Hey, nakuuliza tapanga nini hapa kijijini? Hadi nyuka nyamaza bana. Nyuka tuondoke. Haya, umeona hebu nione. Pole. Na wewe jitahidi. Umeona madhara yake? Kesi unakwambia kuhusu mwanamke, muache. Lakini umemngangania. Maana yake nini? Leo kutilia pilipili, kesho utakutilia nini? Sumu utakufa. Mimi nitakwanga ni nani hapa kijijini? Hasa kuanzia sasa hivi. Marufu. Twende. Kila siku nakwambia, mwanamke si mwanamke. Tuni gani na wewe? Sasa nikupige bure ufe. Shen. Mwanamke gani? Ala. Umefukuzwa? Shemeji, unajua kuna masiara afu kuna ukweli. Acha matani shemeji. Asali mimi nimekutania. Mimi nashangaa. Sasa shemeji wewe, hebu niambie. Kuna nini? Ukwenda sijui kosa langu. Hapana. Shemeji kwambie kitu. Hakuna kitu bila chanzo. Inawezekana kuna kitu umekifanya shemeji yangu wewe. Nimeamka asubuhi, mke wangu maji. Kona kando ni safi kabisa. Akaenda kuoga maji na pilipili. Kule naumia sana. Yaani huko sijui naenda wapi. Sawa. Basi kama ndio hivyo, wewe ni binadamu. Alafu sifa kuu ya binadamu ni kusahau. Kuna uwezekano kile chombo kile cha maji ya kuoga pigini umesagia pilipili au umekitu. Nisikiliza basi shemeji, usikatae. Muone bwana, ukawa nini? Umeghafilika. Umekitumia tena. Lakini sio kusema sio mimi kanifukuza, si amba kuna mtu aweze kufukuza bila chanzo. Kuna kitu umemfanyia tu wewe. Hebu kuwa mkweli shemeji, mkuwa mkweli kwanza niambie. Umefanya kitu gani? Shemeji. Mama mimi alinilea. Katika maisha yangu mjua kutengwa ni kakaangu. Lakini sivyo. Akanambia mimi nilikokota toka na miaka 2.5. Ah! Na akalazimisha kuolewa na kutengwa. Kumbe nilivyokuwa? Ndiyo. Ehe. Ikawaje tena? Mama kikwe tabia kisio nzuri. Yani ananyanyasa. Hanikosea. Nashindwa kukaa pale. Sawa. Bado kalazimisha kuolewa na mwanae, lakini bado anakuadia kwa wanaume.
mkwe. Mama. Hivi, uwe shimeji stamili wewe. Hiki unachozungumza ni kweli ya? Sasa kwa nini gongopea? Kwa sababu mimi ile familia naifahamu vizuri. Yule mama namfahamu kinaga ubaga. Hawezi kufanya ujambo. Yaani wewe ni mkwewe. Alafu wewe tena akukwambia kwa wanaume wengine wapi na wapi? Ndio maana tuelewani. Ndio maana visa vinazidi. Kwa sababu tu stuck mimi. Mambo yanonifanyia. Kafikia huko mama? Kweli? I say. Inapolofanya na shimeji mimi hata sielewi. Sasa huyo sasa wakutengwa vitu vyote vinafanyika hiyo yuko wapi? Mama kentaki. Ndio sasa amenifukuza. Ana maamuzi yote. Yaani sina pa kwenda shimeji yangu, hapo napona mimi sina ndugu, sina wazazi, yaani sina chochote. Na sijui naenda wapi huko. Sawa, ngoja nikuulize kitu. Umetoka hapa. Wewe umetoka kwa kwenu huko. Yeye mdomo wako unaelekea wapi? Sina pa kwenda shemeji, ndio nakwambia kwamba sina baba, yani sina ndugu, sina baba, sina mama. Nimeelewa na bizuki. I say pole sana. Sasa sikia kwa kitu. Ndio kwanza robeki. Unataka kuniambia wewe nani ndugu yako? Shimeji ni mimi, sina ndugu, sina baba. Sasa ulikuwa unaelekea wapi sasa hivi? Basi na mati. Sikia. Nema. Mambo ya kawaida, unielewa? Mimi nimekutunga jamaa wangu yule. Sawa? Yule jamaa wangu tu. Nitakufuata ndio. Unielewa? Sasa huku wewe unapoelekea tukufanye kitu kingine yangu mjukani kuna askari tena kwanza kwangu akwende mtaani sawa. Karibu. Sasa kumbuka chatu. Kama kaileta. Sasa kupo. Hivi mama nimemkuta ndani? Yuko ndani. Kile chana. Sasa ndio wewe mimi. Mimi sina ujio wote. Sasa mkeo. Mkeo kiapili na mimi. Kwa kutengwa. Si mchana, si usiku. Ni mtu wa kulia tu ya utengwa, mtu anakupenda. Anakupenda sana mkeo dunia. Mkaa chini fikiri basi. Fikiri mara mbili mbili. Kosa moja aliache mke ndugu yangu. Alafu kitu cha kuambiwa, kaa chini changanya na akili zako. Kwa kutengwa. Yaani mtoto yule mkeo, si mchana, si usiku, ni mtu wa kulia tu wa kutengwa. Hebu mfikirie mara mbili mbili mtoto wa watu kutengwa. Sakulo. Wewe ni rafiki yangu. Afikaji kugombana na wewe. Kwani zaidi ya ndugu? Sawa najua. Sawa. Najua. Sasa kama unakuja hapa kwa sala lingine. Kaa chini kule story. Kama unakuja kwa sala yule mwanamke. Sitaki kusikia kabisa. Naomba utembee. Sitaki kusikia hata sala yule mwanamke. Sitaki kusikia hata jina lake. Sitaki kusikia sala lolote. Ngoja kutengwa. Nisikie. Subiri kwanza. Ngoja. Kutengwa mimi haya maneno yako hayawezi kubishibisha ubongo wangu. Yule mkeo kutengwa. Kimelewane? Na mkeo anakupenda kwa ni shida nini? Kitu kwenye nasikiza kutengwa. Hapo ulipo choko mko mzima. Fikiri kabla ya kutenga. Alafu kuna wengi wanasemaje? Usifanye maamuzi kwa hasira. Na usiahidi kwa na furaha bwana unakosea kutengwa bwana. Narudia tena kukuambia. Mimi sitaki nikosea na wewe, sawa? Kama umekuja hapa,
kwenye swala lingine tuongee kama rafiki, kama ndugu, sawa? Mimi sina swala lolote zaidi ya mkeo. Yaani mguu wangu huu nimetoka nyumbani kwangu, nimekuja kwako wewe kwa neba swala hili. Mkeo anakupenda akutenga, kwani umesikia lipi kibaya? Mimi mkeo namfahamu vizuri. Wiki ngapi uko naye yule? Sio wiki ya pili. Umeona mimi nimeongea kitu chochote hapa? Wewe kutengwa. Kutengwa. Kwani unamaanisha nini? Wewe hamna kitu kinachoendelea hapa kati ya wewe na yule mwanamke. La, umeona nimeongea chochote? Ala. Ala. Wewe kutengwa wewe. Wewe una akili kweli wewe? Unanitusa kutengwa mimi? Mimi, mimi. Mimi nitembe na mke wako kutengwa. Nitaki radhi. Na kutusa. Haki ya Mungu nitaki radhi ya kutengwa. Kama kutusa naomba uondoke. Na kwamba uondoke. Ngoja kwanza wewe. Au sini kolemeni kwenye mambo yangu sawa? Kutengwa. Wewe. Kije kisi. Nitakuzungua. Ngoja. Nitakuzungua sawa. Hapo angalia sana wewe. Kama unakuja hapo kuna mipango mingine wewe. Sawa. Wewe mpango mwingine sijui uko vipi. Wewe umekaa naye ndani ya wiki mbili kabisa hakuna hata mtu mmoja ambaye unataka kwa. Tunda. Pili wakia. Sante, karibu. Sante. Karibu. Karibu kae. Mwana wakia. Salama, kwa nyumbani. Sante, kwa nyumbani. Salama, kwa kwako. Sante. Nakuli kutendea kwa kutendea. Asante. Anaona sikuzi nakuli kwa kawaka. Mwana nini nize. Amna kwa. Asiaga nipigia kikumbo wana. Eya tukio wako. Hmm. Sema kweli. Kweli. Bana Tunda mimi nakuja rafiki yangu. Karibu. Kama tulikuwa kuna tofauti zetu naomba tuzimalize. Bana mguu. Nataka nikuoe. Eh, nataka nikuoe. Bana unafly sana. Eh? Unaisi haiwezekani. Ujue. Mimi sitaki utani wako. Tafuta utani mwingine lakini sio huo. Sikutani? Niko serious. Sasa wewe una mwanamke wako nyumbani wewe? Hapa ninapokuambia hapa nishaachana na mke wangu. Kwa sababu yangu. Naweza kusema kwa sababu yako lakini sio kwa sababu yangu. Ila wao mimi hivyo. Nakupenda sana Tunda. Nahitaji wewe mwanamke wangu. Kwa ndo naziba fengo. Kama unavyofahamu siwezi kuishi peke yangu kwa kweli. Nakupenda pia, hilo unalijua. Nafurahi kusikia hilo. Mimi niko tayari, ila bado kuna tatizo moja. Sidhani kama mimi naweza nikaoana na wewe. Kwa nini? Tatizo ni mamako. Mamako mimi anipendi kwa sababu mimi ni mkubwa, yeye ni mdogo. Sawa, lakini acha na mama yangu, kama ni mama yako sio mama yangu. Sawa wewe mkuu ni mdogo. Yeye atali mtu. Alimusi mtu yote. Ujue mapenzi au ndoa haichagui. Mkubwa wala mtu. Mada mimi naye tunapendana na anamalizia kuwa na mimi na mimi naizika kwa naye. Kuna jambo hiyo hiyo. Nakupenda sana kwa hiyo. Nakupenda pia. Basi haina shida, wewe fanya taratibu zote. Ete barua ete. Mahari. Mimi niko tayari. Nakwazi kia hiyo. Asante. Wewe na wewe. Sati picha itakuwa. Itakuwa hivyo hivyo. Itakuwa vizuri. Basi kwa mizi. Sipaitiki sana hapa. Nisema na kutia hapa. Basi haina shida. Wewe fata taratibu zote. Ito barua, ito mahali. Mimi niko tayari. Asante sana. Nakupenda. Nakupenda pia. Sasa sikia. Mimi sifaidiki sana. Nakutia hapo kwa jamaa yangu na jamaa mmoja hivi. Na mafanikio ndio kuongea mbele na yeye. Kwa hiyo tena. Ni hapo kwa hiyo jamaa Isa. Hiyo Isa hapo tu mfahamu yule. Yule mshikambi yule mabogo pale. Ah.
Shemeji. Yeah. Samani, nipa nilete maji nimeza dawa. Sindano kuliko vidonge vinakaaga hapa kwenye koa. Ah! Pole. Asante chapo. Vipi? Safi. Simeja malaria yao? Ulala nje hapa? Nalala bila neti. Leo ushaanza shemeji. Sawa. Hii tokea jana na mimi juzi nimeanzia juzi. Juzi jana leo. Nitakuwa sawa tu usijali shemeji yangu, sawa? Ni namba wanaanda. Shemeji yangu, matatizo wewe. Sawa nitala. Sawa. Nikusaidia mama. Nini tena? Vipi? Jana umeniambia unaenda kwa kutengwa afu. Mama kimya, unaniambia kilichojiri. Ah, nimesahau. Hichi kitu hichi, mambo kibawa msini kidogo. Kweli bwana, nimebaka kwa kutengwa. Nimemkuta kwao. Lakini wa kutengwa alivyonijibu. Ase. Yaani kiukweli hakuna matumaini kabisa. Unaona sasa? Yaani kafikia hatua ya kutengwa. Kantulia yani ikafikia hatua kutengwa atakuchoma mimi kisu mimi mimi yani shemeji ujue kama ipo tu yani kama ipo tu usifosi yani usifosi mimi naomba tulia tu shemeji leo ishaanza tena ndoni. Eti. Nishimu siyo rinifayeni. Kama nategemea ndo kama msalamu. Angikuwelewa. Sasa kama kishenda kufuda na visu hivo. Umisika shemeji. Ujue. Siku zote. Usizalimishi kitu. Sawa sawa. Sasa umefanya nini? Mimi nikikataa. Nikamwelezea kwa kweli. Nina vitu vizito nimemwelezea. Kijaba kutengwa, yani hata kunisikiliza hataki. Unashangaa mkosea nini? Sijui sifahamu. Yeye ni shangaa kwa kutengwa ananiambia mimi.
Wewe, wewe una akili kweli wewe? Umekalia wiki ngapi? Sisi nini? Niko na. Basi. Ndafanya nini? Yeye ndio kama shimo yangu tulia. Umeona eh? Wewe tulia kwa na amani. Sawa? Sawa. Kama kutengwa wako atakuwa wako. Kama si wako basi. Kisiulizike akili yako. Umeona? Sawa. Sawa. Eh? Kwa nini ndani? Mwana njia. Kuna ndizi hapo. Ah, mimi ndio stadi. Songo gani? Ah, basi mimi ndio songo kwanza. Tenda kwa mbele huko. Sasa. Shika hizi dawa hizi. Mimi nina pale kwa tomo mara moja. Sindu kumzika na yoga. Hamna. Ni mambo ya muhimu sana. Basi sawa. Nasikizi wongo mba. Mwiri mwiri. Vibra. Sasa ndugu yangu. Ngarili. Kwenye mba. Ya wasakula. Wasakula. Mwishikali kile. Lakini ya. Kwenye matimizi yangu ni kukua natimbea. Kukua natimbea na kukua kitu kwa. Hebu mwishikali. Shimeji yako asafiri. Hapana, sio kweli. Nafahamu kweli wote japokuwa unanificha. Shimeji yuko safari. Inakuwaje shimeji anakaa kusafiri? Kwa nini yuko kule? Salama ndio kwa mtu mmoja. Sawa. Sawa. Ni kama yuko safari. Hayo kwa nani? Hayo kwa bibi yake kwa nani? Sawa. Kuhusu yule mwanamke. Sikuona nimwambia. Kama anakuja kwangu swala la mwanamke mimi na yule rafiki nakufa. Kama anakuja kwenye masuala mengine ya kirafiki tukakaa chini tuongee tukae mambo mengine sawa. Na wewe nakwambia kwa swala la familia yangu mimi naomba uniache nisingasi. Sikatiwala. Sasa wewe kama rafiki yangu kama unataka tuongee mambo ya rafiki mambo ya masuala mengine tukuje familia yangu. Mimi naomba iwe hivyo. Akisema kufuatilia kwenye familia yangu wewe achana nao. Sikula alikuja nikamtimua vile vile. Hii hatu mpaka namtimua na kisu sababu kauli zake sio mzuri. Sawa. Wewe kama mmekaa huko mkaipanga hivi bwana tukamtimua hivi bwana. Usawa yule mwanamke msimamo zote. Wewe achana nao. Na kwamba tukisarau wewe na pia. Sisi tukakosana wewe. Ukutengwa. Tambua sisi sote. Ni marafiki wakubwa sana. Naomba ushauri huu ambao mimi nakupatia. Uliweza kuwa na shemeji basi ninachohitaji ni ushauri tu. Achana na hizi habari kama ni kweli achana nazo. Yaani huo ni ushauri wao, ushauri kutoka kwangu. Yaani kiukweli nimeumiza kichwa kuona kwamba wewe unaishi tofauti na shemeji. Kama ni kwamba ni sawa wewe ni rafiki yangu sana ni zaidi yangu. Mine tupakia kuwa marafiki ya kwa sora kama yangu wacha. Sawa. Mambo nani. Ok, mendoe. Ori! Ori! Mama, na uonekani.
Nipo shoga yangu, sema leo tumbo linanisumbua. Jana nimekula mikisamvu. Pole. Huonekani kabisa. Nipo mami. Sema tu mihangaiko ya hapa na pale. Shoga yangu nilifuata ule mzigo. Oh. Shoga yangu. Yaani bado mtu huyu hajatoa. Ila hata hivyo shoga yangu, leo nilitaka kuja nije nikwambie. Umeelewa? Datunda. Juzi umeniambia hivyo na leo tena unaniambia hivyo hivyo. Mimi na shida nishakwambia mbona? Sawa. Ila mimi mwenyewe nilitaka tu nije nikwambie kwamba Mama Adija bado hajatoa, bado mtu mmoja tu. Ina maana yule angekamilisha mimi toka jana ningeshakuja. Ila nikuombe samahani kwa hilo. Nahisi leo nitamfuata baadaye jioni akinipa tu. Kesho mimi nakamilisha mchezo mzima. Sawa mama? Sawa basi fanya hivyo maana nina shida sana. Na sijui tani anzie wapi. Usiwaze. Si unanijuaga lakini waga si lazim mchezo mimi. Juzi umeniambia hivyo hivyo na leo unaniambia tena hivyo hivyo. Yule mmoja tu ndo anayenikwamisha shoga yangu. Sawa. Tuachane na hapo. Nakupa mwaliko wa harusi. Yana? Ya kwangu. Datuna mbona unataka kuchekesha Lonuna? Ha. Kwa hiyo unataka kuchekesha Lonuna ina maana mimi si stahili kuolewa? Na kasoro game? Anakuwa nani? Huyo huyo unayemjua. Kutengwa. He. Kwa kutengwa. Ndio. Sasa unacheka nini sasa? Wewe unaolewa na wakutengwa? Wakutengwa ndio ananioa. Haya, unacheka nini? Ah, nimefurahi na sherehe. Sikia nikwambie mama. Unajua wakutengwa ananipenda sana. Hata hivyo na mimi nakuta yani moyo wangu nampenda mpaka basi. Ila mama yake sasa. Mama mkuu wangu hataki hata kuniona. Hata kidogo. Kwa nini umemkosea? Nimkosea nini? Anasema mimi mzee, mwanae mtoto. Unacheka nini? Ila nalo neno. Unasemaje? Basi tuendeni nayo. Ongea shoga. Wewe unamsupport yule mama mtu mzima yule? Mna bana kutani. Utaniuzi. Mapenzi hayachagui umri. Umri ni namba tu, namba 7, namba 10, namba 20. Ila mapenzi yako pale pale. Hata kama Datunda. Hivi uone aibu. Aibu ya nini sasa? Unachokutisha. Usitake kuniuzi. Basi nakutani. Na wewe kumbe unakuwa kama wale wale. Sawa, tuachane nayo. Hapo naona uso wangu umekunja mama. Lakini mapenzi yangu yanaenda kama kawaida. Yeye angenijua mimi mzee kwani angenifuata? Sawa. Ah, basi jioni mimi nitako. Sio jioni ya leo, kesho. Jioni. Datunda. Mimi jioni ya leo tena jioni ya kesho jamani. Sijasema leo shoga yangu na wewe. Unawaza sana pesa. Nimekwambia kesho jioni. Ndio umekasirika. Leo nimepika maboga hivyo. Mimi naenda na pesa yangu. Shoga yangu nimepika maboga. He. Umekasirika. Eh, hey, babambuli. Nataka nikwambie kitu. Najua unacheka wimbo uliokuwa namwimbia mbuli hapa. Huo ni wimbo ambao nilikuwa naupenda kweli utotoni mamangu alikuwa ananiimbia. Naona nataka kuzoea sasa. Mwenye katulia kimya na mzake. Mtoto, mimi nilitaka kukwambiaje? Mimi ni mama. Nimekutunza paka umbie. Najua shida, najua raha. Najua unatafuta kwa jasho. Lakini nakikutuzimu. Usione kipindi kile nilikuwa nakushawishi macho mwanamke, macho mwanamke mpaka kutilia pilipili kwenye maji. Nikajua huyu atakuja kunilia mwanangu. Mwanamke wewe unatoka na yeye anatoka. Najua unasafiri safiri.
kusini, kaskazini, mashariki, miezi mitatu, miezi sita, miezi minne. Ninajua unatafuta. Lakini ukitoka mwanamke naye anatoka. Lakini ukitoka mwanamke naye anatoka. Huyo mwanamke wewe mwenyewe siku ile umeona kabisa. Nakwenda kuoga mama. Sio napiga mswaki mama. Maji yamewekwa pilipili. Sio umeona? Ni mwanamke ambaye anakupenda huyo. Nikakwambia mwanangu muache huyu, si mwanamke huyu ni nyoka. Bahati nzuri umemwacha. Naumia unavyokaa peke yako. Naumia unavyozurula zurula. Na watu wanasema kwamba hivi kuzaa na utoto. Si unamwona mbuli huyu hapa? Wakubwa sasa hivi. Inatakiwa upate mwenzio uishi naye. Mimi sio kwamba nimemtimu yule mwanamke kwa sababu gani? Nyendo zake anapekua pekua sana kama kuku. Siwezi mimi, siwezi. Na huyu ni mtu wa kusafiri. Miezi mitatu, miezi minne, sita, mwaka unakaa huko. Tabia ya mke wako kuingia kutoka, kuingia kutoka. Mimi ndo nikakwambia kwamba mwache. Ndiyo. Na ninashukuru umenisikia. Nimwacha. Sasa kuna kitu kizuri. Niambie. Nina kitu kongo. Kongo. Upo? Wewe ni rafiki yangu. Umenielewa? Wewe ni rafiki yangu. Nakusikia. Mimi lazima nikwambie ukweli. Ndiyo. Unapopoteza, mimi nakwambia, hapa bwana umepotea hapa. Sawa kabisa. Lakini kama umefanya kitu kizuri nakwambia hapa safi. Wewe nakurudisha. Uwe katika, yani uwe katika reli. Safi. Mimi bwana nimepata mchumba. Mchumba huyo. Mtoto ana haiba huyo. Ndio heshima yenyewe alikuwa nayo. Mtoto slim fit. Wanaita sasa hivi wanaita nini? Yule mwembamba mwembamba wanaita nini? Wanaita nini ile? Modo, wanaita modo. Mtoto modo, mtoto mwembamba, kitoto kizuri. Kiko kwa vile, kwa vile, kwa vile, kwa vile, kikenya. Unajua wa Kenya wana heshima? Wa Kenya wana upendo? Basi wa mtoto kwape kimeka vimacho, ona huko. Ona vimacho, peku. Ananipa maji, mtoto anapiga goti. Kwa babu yake nimeenda, mtoto anapiga goti. Mtoto huyo mzuri, kwanza kisura. Kwanza pale ukizaa naye mtoto pale. Rafiki yangu Kenya yote umeiteka. Mtoto mzuri sana. Na yeye mbuli unaenda wapi mjukuu wangu? Chiki chiki baba yake. Sikia mama nikwambie. Mtihani. Kwa hiyo ninachoomba, naomba twende ukatoe barua, ukatoe posa, umuoe binti anaitwa Zuweta. Kwa Kenya kwa babake. Umenielewa? Mimi nimekuelewa. Mtoto akikana anakuambia wewe mama kwa vile, wewe mama kwa vile, Mkenya mtupu. Labda nikwambie kitu kimoja mama. Mchumba amenishapata. Chumba ushamchagua? Ushamchagua mchumba. Mtunda. Tunda? Mtunda yeye. Tunda mwewe. Nishaongea naye kila kitu. Nataka nikapokatoa barua ili nimuoe. Ukatoa barua hiyo na nani? Na mimi. Ndio mamangu. Zukirie. Mtoto hana adabu, mtoto hana heshima, mwanamke mwenye matusi, mwanamke fedhuri, mwanamke mtu mzima. Wewe nini? Wewe unalana wewe, umerogwa wewe. Kwani unakwenda kuposa mtu mzima namna hivi? Mimi ndo nimemchagua mama. Hizo biashara za kutafutiana mchumba mimi hata sitaki. Eh? Mambo ya Mkenya mara wapi mimi sielewi. Hutaki? Eh, naona unanichanganya sasa. Uliniambia ni mwoyo, ana tabia nzuri, wewe ndio umemlea mpaka anakuwa. Na mimi nimekubali. Mwache hivi ndio nimekubali na kweli kanitilia. Sielewi kama kanitilia kweli lakini kanitilia kama vile nimekubali. Asema namba tena nikamwambia mtu mwingine sasa mimi na kweli. Yeye na maana huamini kama amekutilia sumu. Ndio maana nikakwambia nimemchagua mwingine. Nimemchagua mwingine mama, Tunda. Ambaye atanielewa mwanangu, ambaye atanielewa mtu mzima kuliko hata wao. Wewe huna akili nzuri. Hivyo vigumu vitaka wewe. Wewe huna akili nzuri. Na ninakwambia hivi hapa huwezi kumwoa Tunda. Tunda hapa hapa. Kama hapa ni kwangu. Tunda hapa hakanyagi. Kama utamuoa Tunda, kwenda huko. Kilimani siyo vilimani, sijui Kilimani siyo kwenye msitu, kakae naye Tunda. Lakini haki ya Mungu, ukimuoa Tunda, sikuzaliwa na J Kilo, mzee Juma Kilo hajanizaa mimi. Mimi haiwezekani. Mzee Juma Kilo hajanizaa mimi. Haiwezekani mama. Na huwezi kumuoa Tunda. Mambo unielewe. Mama mzee sinakwambia. Mimi chaguo langu mimi. Na sita kumuoa Tunda. Kutokanyaga tena maisha yako. Mama. Wee, silipigie magoti. Kampigie Mungu wako. Kampigie Mungu wako hata siku moja ujaenda kanisani wala msikitini. Unataka kumpigia mimi? Anastahili kupigiwa goti ni Mwenyezi Mungu peke yake. Na nishasema, uwezi kumuoa Tunda. Mimi nasema, na ndio mama yako. Na kama unanibishia, nenda kaoe.
nitaona hiyo siku ya ndoa itakuwaje. Nenda kaoe, nitaona hiyo siku ya ndoa itakuwaje. Mama mzazi mkubwa, uwezi kumuoa tu. Na hiyo siku haitofika. Hiyo siku haifiki. Labda uweke tarehe ambayo haina jina. Hiyo siku ambayo haina jina. Lakini hakuna siku iliyokuwa na jina ukamua tunda hata siku moja. Nipe ruhusa yako mama. Haiwezekani. Nishakwambia haiwezekani. Huwezi kuoa tunda. Wewe ni mwanangu mimi na kama nimekataa nimekataa. Bas. Kama hutaki nenda kaoa. Sawa, nimekuelewa. Utamuoa huyo ambaye unamchagua wewe. Niko tayari kumuoa. Sawa nenda. na chione mpeka bolumo. Umakauno, na chione mpeka bolumo. Selekwe. Weka rumu chini. Weka rumu yako chini. Nime kufuatia kibilikizo sokwa na haya. Hujui hata vibaya. Sitaki. Shikamo shikamo ya nini? Kama mkeo yeye akutengwa. Wewe si mtoto mdogo uliko akutengwa? Una hata haya. Mtu mzima age imeenda. Umri umeenda, unapatika tu wadogo. Wakutengwa, kutengwa, kutengwa, kutengwa nani? Sasa nikuone. Iwe mwanzo na mwisho. Unikuona tembea na mwanangu tena anafika katika uwanja huu. Utanitambua kwamba mimi ni nani. Unajua kwamba mimi Jaikiro au nani? Upo? Sio naleta upe wako. Wana upe wangapi tumeona? Takuwa wewe. Eti tunda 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 kikaa tunda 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 tunda. Tumeona matunda mangapi? Eh? Kuna nini? Ongea nakusikia. Ongea. Sikiliza wewe mama. Nilikuwa nakuheshimu. Nikajua mtu wa maana. Si wa maana kabisa. Kumbe wewe ni wa ovyo. Wa ovyo sana. Hivi mimi na huyo mwanao, nani alochanganya miguu yake kumfuata mwenzie? Mimi nimetoka huko kumfuata mwanao au mama yake kachanganya mbaliga zake kuja hapa? Sio tatizo. Uwezi kukataa mpaka ukubali. Hata mtu akizaliwa jana akija hapa unamkubalia? Acha ujinga. Sitaki na mwanangu. Umenielewa? Akikaa tunda tumeona matunda mangapi? Tumeona makoko, tumeona ngobe, si tumeona mastafeli, si tumeona nini? Itakuwa tunda gani tunda wewe? Tunda wewe, tunda wewe, tunda umbrunyele hiyo. Acha upumbavu, acha ujinga. Sitaki. Akikaa tunda matunda mangapi tumeona? Itakuwa wewe. Acha ujeuri. Sikiliza mama. Niwe mbulunyele, niwe tango, niwe embe, niwe parachichi, lakini mwanao kanipenda. Sina na mimi nampenda. Sasa nakwambia hivi, unajiongopea. Mwanangu hawezi kukupenda wewe tena. Nitafanya la kufanya. Utaniona mimi mbaya. Tunda nakwambia utaniona mimi mbaya. Huyu mwanangu achana naye nakwambia. Sio size yako. Mama, fitina mkubwa wewe. Unamzuia mwanangu usipate wanawake wengine kijijini hapa. Umri nini? Eti umri ni namba. Umri namba mama. Eti umri ni namba Na mapenzi majani wote kwa wewe. Mimi nimetoka huko kwenye mapenzi na mpaka sasa hivi mapenzi mwenyewe nayataka hapa nipo umri huu. Itakuwa wewe. Basi akuoe wewe. Basi anioe mimi. Usinitukane. Usinitukane. Wewe utaongeaje maneno kama hayo? Nakwambia usinitukane tunda. Oh. Shenzi mkubwa wewe. Unataka nini hasa? Unataka nini kwangu kwanza? Achana na mwanangu. Siwezi. Uwezi eh? Basi nitakukomesha. Usiniletee kitendawili. Muangalie mtu mzima ovyo. Wewe mama, subiri. Unasemaje? Subiri kwanza nikwambie. Unasemaje? Kwa taarifa yako. Mimi nimempenda. Kiukweli nakwambia. Eti nimempenda. Alafu yeye ndo kanipenda zaidi. Kwa hiyo wewe kinyago wewe huwezi kututenganisha. Umenielewa? Mimi kinyago. Sasa nitakukomesha. Tuone. Umkomeshe nani? Utapita juu, mimi nitapita chini. Tuone sasa kama mimi na wewe mjanja nani. Atakuwa wewe akutengwa. Utaona sasa. Mwana ugonjwa wako Asante. Mwana ngasema huyu
ndio gondo yake mkubwa wa maembe. Asante. Mimi ninavyopenda. Sawa. Sasa nisikize vizuri. Ili moja ili unakula leo, ili nyingine kesho, sawa? Sawa. Sawa. Hmm? Najua safi, najua leo sina tiba embe. Kesho sina tiba embe, kesho kutwa. Yako safi bwana. Za hapa? Safi. Aya niambie, kaja nani hapa kuniulizia? Alikuja tu Shabani hapa. Mm. Sasa baadaye umuone. Ah. Achana naye bwana Shabani, mwana ana jipya wala nini? Kiasi kile yale ya zamani tu. Sasa kombe kitu bwana. Mm. Nilipotoka huko, nimekuta bonge la balaa. Eh? Hakio, bonge la timbu hiyo ni kunanuka damu huko. Wapi? Si kwa mzee Tomu. Kumbe bwana Tomu mke wake atembea na mabuga. Ah. Ya Allah akbar. Basi mabuga kusikapiga si shoka, si upanga. Yaani nini? Shemeji wewe. Eh? Tabia gani? Hii tabia gani shemeji? Kumbe unaumwa, hata kuniambia uniambie. Utamwambia nani zaidi ya mimi? Ina fikra tu unatapika sio? Ah, shida nini? Alafu kwa nini usiniambie kama unaumwa? Mimi sipendi bwana shemeji bwana. Ah. Lakini niko baridi. Sakula mimi na mimba. Eh? Mimi na mimba. Unasemaje? Na mimba. Wewe nisikilize. Kile nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri, hii ni aibu. Shemeji haki yangu, kuna mtume nakwambia kweli shemeji yangu. Itakuwa ni aibu kubwa. Kubwa. Kwa sababu wakishagundua kwamba wewe una mimba, hii sura yangu, hii sura yangu pakuweka sina. Sasa basi kinachotakiwa hiyo mimba hiyo uitoe. Usitulie macho, itoe mimba. Mimu tumelewana? Kuomba tafadhali shemeji yangu, toa mimba, ni aibu. Nini sasa? Siwezi kutoa mimba. Kwa nini? Siwezi. Kwa nini? Sakula siwezi mimi. Eh? Sawa, kwa sababu gani wewe? Utoaje mimba? Mwanangu kwa sijui mimi nampataje. Afulana ile ile shika mimba nitoe kweli? Sikia nikwambie kitu basi kwanza. Hebu nisikize vile shemeji yangu kwambie. Kila mtu anafahamu kwamba wewe mume wako ni wa kutengwa. Tumelewana? Na baadhi ya watu wanafahamu kwamba mimi wewe nakutengwa, mmeachana, wewe uko kwangu mimi. Na kila mtu anafahamu mimi na kutengwa ni pete na kidole. Hata kama. Nisikilize nikwambie kitu, sio hata kama. Ni pete na kidole. Sasa leo hii waje kusikia kwamba wewe una ujauzito wa kwangu mimi. Mimi sura yangu nitaweka wapi peke jijini? Sasa kula hapana. Ah, sio hivyo. Hapana. Ah, unakosea. Yaani mimi nipo peke yangu, sina baba, sina mama mimi. Meshangu najua mwenyewe. Leo nitoe mimba, nashika mimba nitoe kweli? Si baada naenda kusaidia mtoto. Ah ah. Kama ipo ipo. Sio hapana, nisikize kwa bishana hivi. Uje vitu vingine sio kubishana. Cha kwanza tuangalie mbele yetu kuna nini. Sasa kule mimi siwezi kutoa mimba. Yaani kama unipende bora tu niambie bana aondoka. Ah ah. Lakini siwezi kutoa mimba. Nisikize kwa mbele kitu. Shemeji vitu vingine inabidi ufikiri. Kaa chini, shemeji, kaa chini. Emfikiria vizuri kwanza. Hebu fikiria vizuri shemeji yangu. Hata kama. Sio hata kama. Toa mimba shemeji. Siwezi kutoa mimba, bali naondoka kuliko kutoa mimba sasa. Siwezi. Toa mimba shemeji.
Shauri sikiliza basi. Hebu toa hiyo basi. Hebu toa basi tuishi vizuri. Huko vika siku. Mimi sitaki uondoke. Utaenda wapi? Nitaje mimi nikaishi wapi lakini kutoa mimba mimi siwezi sana. Siwezi. Eh? Kwa tunatangamana sana mimi. Yaani fikiria sina peke yangu, sina baba, sina mama, sina ndugu mimi. Bado ninakutoa mimba. Mwanangu kwanza nisijui nampataje. Sawa. Nisikize basi. Naomba usiondoke. Sawa? Naomba usiondoke. Endelea kuishi. Ila mimi nitajua nifanyeje. Umeelewa? Ila nakuomba usimwambie mtu yoyote. Umeelewa vizuri? Yaani ibaki kwa siri. Tafadhali nakuomba shemeji yangu. Yeye baki kwa fili kwa sababu hichi kijiji hichi ni kidogo kiki na makubwa. Wakisha kundua tu unoja uzito basi hapo kila mtu mimba ina siri. Najua mimba haina siri, ipo siku utagundua, lakini ila tungojengoje kidogo kwanza. Tungojengoje kidogo kwanza. Kwa hivyo bado ni kanyuki hapo ulipo. Huko vile tunavyoishi, tujue tufanye kitu gani. Tumeelewana? Sawa, naomba usiondoke. Shika basi au nianze. Wana mbona nini? Ta. Funda. Unajua namuogopa sana bibi mkubwa. Haipaswi kumuogopa. Mamako mko yule. Wale yani? Sina taka nikuoe lakini. Kwa mshauri kali kama yeye. Ah, unaniambia nini? Ndio. Mbona mwanangu sana? Eh. Nakuuliza nimechemkia. Ndio ndio. Ni nani? Mama! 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 Nimekwambia kuhusu huyu. Nimekwambia kuhusu Tunda. Wewe tafadhali wewe mwanamke. Wewe mwanamume wewe utaniua. Nakwambia utaniua. Mama. Wewe kutoka utaniua. Nimekwambia sitaki karagosi kama mke. Mwanamke kama mimi simtaki. Ina maana mimi hunielewe? Unataka mimi nife? Unataka mimi nife? Nakuelewa. Unasemaje wewe? Hii mimba yangu, sitaki kutoka mbele. Matatizo nini? Kafata nini? Hivi wewe mama na matatizo gani mtimzi mawe wewe? Na wadudu. Nina wadudu. Una matatizo gani? Nina wadudu kichwani. Hasa mimi kosa langu nini kuja kwa mtimzi wangu? Unanibishia eh? Unanibishia eh? Unanibishia eh? Wewe mama umechanganya. Mama yule tulia wapi? Kumbe mimi sio ngata mtoto kama huyu. Subiri. Nilikwambia mimi mama kwa mkono. Si mimi ndio kila kitu. Nilikwambia mimi. Eh, come on. Eh, Tunda. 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 Eh, kwa nini? Jela mimi sikala. Nina namba jela mimi. Jela nimefanya nini? Jela. Nikula si niende jela. Na mimi kule jela ukongo mimi kama kawaida tu. Na. Mimi nasema hivi. Wewe, mwanamke wewe. Mwanamke wewe, nitakutoa kisigino. Utakuwa kama Israeli.
Mama mzazi nitakupangusa mabega yako hayo. Sikubali wewe uje hapa Tunda. Hapa kwangu mwiko. Sikulonga mwana kaidi mie. Mimi nalonga na mwana Lumwenga. Sikulonga mama mbili mie. Wewe nani kwa sababu uko nasumbua mimi kichwa changu? Tunda hapa ukanyage. Na wewe kutengwa nitakutengeneza. Sikudata. Sele kwa ni mzee Juma Kilo. Na mnye mzigwa. Mie mwana Juma Hulonga hano. Shenzi. Babu! Babu! Ya nini mtoko wangu? Nini? Sabu toka, sogea kule. Lama mtoko wana mtoto. Kibabe tu. Vina hivu tafiti. Mimi nakuambiaje? Kwa nini? Kwa nini tusikae tukayatekeleza? Tukamaliza? Mchinga kama mbali na mimi. Umesikia? Na kumembeleza siku zote. Vikao tunakaa. Pesa zangu nachukua kuhusu mjukuu wako. Leo nataka kuniambia nini? Ile mahali shatoa. Nishamaliza. Ahadi zako nimezichoka. Kwa nini tusikae tukayazungumza? Tukae mara ngapi? Mara 100. Tukae mara 100. Wewe mjukuu wangu ni bado mdogo. Wewe mjukuu wako bado mdogo eh? Unakula pesa. Ungekula pesa. Ninakuomba, ninakuomba pesa. Nipe pesa. Wewe tulia mimi pesa nitakupa. Niachie mjukuu wangu. Ha huyu si mwachi. Sasa unataka kuondoka na kiu babe kama hivyo. Sasa mimi ninakuomba. Unaniambia nini? Muache mjukuu wangu. Chinga sikiliza. Umesikia? Sikiliza chinga. Ninakusikia. Vikao vingapi zaidi ya mara 100 tumekaa. Pesa yangu unachukua. Umenielewa? Mahali yangu shamaliza. Tunatekeleza. Wewe chinga unaambi chochote bwana mimi chinga. Huwezi kunieleza. Na hebu tulia. Unaondoka. Babu yako kisha kula pesa yangu nyingi tu. Zaidi ya mara 100. Sasa naondoka na wewe. Huyu naondoka naye kwa sababu pesa zangu chakula nyingi, vikao tushakaa, unazungusha zungusha tu kama tiara. Kama tiara, kama tiara. Mimi sio chizi. Mimi nakutimamu. Nasikia chinga, yamefika mwisho. Unajua? Mimi niko tayari. Yamefika mwisho. Mimi niko tayari kukuwekesha taa yako bwana. Wewe hebu tulia. Hebu tulia mtoto. Sikia. Kwa nini unatumia nguvu kiasi hicho? Natumia nguvu mtoto mdogo, mjukuu wangu mtoto mdogo. Chinga, nakuheshimu, nakuheshimu. Achana mimi. Babu! Babu! Mzee wa msingi. Asemu wako mzuri ka? Kavipi? Ah, fresh mama ndai. Ah. Kama. Najua ngalio kafuta ni nyima. Ah, mna bwana. Msimu wenyewe. Ondoka kwa kweli. Vipi? Eh. Mama ka? Ah, fresh mama. Wewe ndugu yangu. Shit. Salamu. Vipi?
Nini? Ah, emgo ni kwanza. Usi mke wa kutengo au macho yangu yananongopea? Jeshi miji yetu. Heshi mejitu wa kutengwa, kuna nini? Sielewi mazingira na yao na nini. Yenu unakaje na mke wa mtu kwa staili kama hii? Wewe acha tu mambo. Sio acha, yani nguvu hii unaipata wapi? Yani ujasiri huu unaupata wapi? Mke wa kutengwa na mweka nyumbani kwako? Eh? Si shemeji yako? Si shemeji yako? Ndio shemeji yangu. Sasa unapata wapi ujasiri unachukua mke wa mtu unakaa naye kwako kanga kifuani? Kwa nini ujinga huo upata wapi ndugu yangu? Kasikia kwa mjitu ndugu yangu. Nafahamu fika wewe shemeji. Unapata wapi ujasiri wa kuishi na mke wa mtu kama hivi? Ujasiri huo unaupata wapi ndugu yangu wewe? Unataka kuvunja undugu na watu kwa rahisi namna hii? Hivi wafikiria kitu kimoja tu. Nimeshuhudia mimi. Akitokea mtu mwingine hapa akikita kutengwa hapa akamuona mke wake kama hivi. Wewe unakuchukuliaje? Atakuchukuliaje mko staili hii? Usiza kwa kitu gani? Hivi sio kila mwenye sikio anasikia. Tumeelewana vizuri eh? Yaani sio kila mwenye sikio anaweza kusikia, kuna wengine viziwi. Wewe sikiliza bwana. Haiwezekani unachukua mke wa mtu unamhifadhi ndani, anapita anafunga kanga za vifuani hapa alafu unaniambia eti sijui kila anayeona nini. Hivyo gini usikize kile kimoja. Hakuna mtu anayejua wewe wa kutengwa na jini. Bas. Mimi nimejua baada ya kuona. Ila wengine usimwambie. Sawa. Mimi sikatai. Huyu usimuelewa. Ana mwezi na wiki. Mwezi na wiki hapa. Upo tu. Umeridhika kabisa mwenyewe umekaa na kifua wazi ana mwezi. Mke wa mtu mmemweka ndani ana mwezi. Hivi akili yako imeanza kuwa matope lini wewe? Ndio ushikaji wetu ulivyo. Hivyo wewe. So hivyo wewe, huyu ndio ushikaji wetu? Jina si lako kitu. Haki yako kwanza unaumu. Haki kabisa unilaumu kutokana hujui kimetokea nini. Sio sijui, hata kama sijui. Haiwezekani mke wa mtu kwenye mazingira haya. Wewe unajua kabisa unishemeji yako. Alafu unaishi naye mazingira haya hata kama sijui ndio. Nisikilize basi ndugu yangu. Hivi mimi na wewe ni marafiki muda mrefu sana. Na kutembea. Hivi toka lini ukasikia mimi hapa natembea na mwanamke wa rafiki yangu? Hicho ndio kilichonishangaza mimi. Sasa ndio nisikilize basi mzee. Usifikie kufoka tu. Mimi sina akili, siwezi kuwa na akili, siwezi kutokuwa na akili kufikia tu hii. Nitembee na mke wa rafiki yangu. Bado sijafikia huko. Ila hapa umeruka naye. Ndio nisikilize. Ah, hapa umeruka naye hujatembea. Nisikilize basi. Huyu kafukuzwa. Kafukuzana. Lakini nakutenga na familia nzima. Wa baada yeye kufukuzwa ilikuwa analishia wewe kuja kuishi naye ndani kwako. Hapana, haiko hivyo. Huyu nilimkuta njiani na mizigo. Akanielewesha kwamba huyu unapomuona hapa alipo hapo. Kumbe Bibi Zuki huyu kamokota. Kamokota mbali huko. Akiwa na umri miaka miwili na nusu. Yaani bado mdogo. Manake hapa huyu hajui kabila yake, hamjui mamake, hamjui babake. Baada ya kukua huyu Bibi Zuki akavosia olewa na kutengwa. Baada kujua ukweli kwamba yule sio mama yake amekuwa alikolewa. Kadhania mtoto mmoja. Lakini kumbe mama mambo yake ovyo. Wakutiwa kazi zake, wakusafisafiri, wao sinajua kama dereva malori au fahamu ile swala. Kumbe sasa mama yake anamkuadia kwa wanaume. Huyu ndo hataki ilo swala. Ndo ubisi sasa. Ngoja. Yaani unamaanisha mama yake akutenga? Huyu Bibi Zuki. Acha mambo yako wewe. Yaani unaamua kunidanganya pale mradi nilalisha ujinga unaofanya mradi kwako. Acha kuniongopea. Ndugu yangu nisikize kwa kitu. Mimi hata siku moja sikuongopea.
upo uongo wako, yani upo uongo wa kuongopa, lakini sio uongo huu, huu hauwezi kuwa uongo. Uongo? Huu sio uongo. Wewe kwani ukumfuata kutengwa kama mbia? Nisikilize. Nikamfuata kutengwa mimi. Wa kutengwa kabadilika, sio kutengwa yule. Kantolea mikisu. Hata kunikili mimi, mimi. Mimi nimekimbia kwa kutengwa. Ameka kuwa. Siara. Kweli? Serious? Asa. Sisi washikaji? Eh. Mbona mkunishirikisha hili jambo? Nisiongee kitu. Yaani sio kila kengele inayopigwa basi kila mtu akasikia, hapana. Nisikie, inawezekana ukawa na masikio kitu usisikie, vitu vingine ni siri. Mimi sikutaka kwa wewe kufahamu na hakuna mtu yote anayefahamu zaidi ya kutengwa. Jimmy watatu ni wewe. Umeelewana? Kuna chokuomba ndugu yangu. Mimi hapa kwa kutengwa tena. Kwenda kule tena. Sidhani. Ukifanya hivyo sasa. Yaani hapo unajumlisha kosa juu ya kosa unapata makosa. Sawa. Ile swala ambayo stage ambayo umefikia wewe na kupenda. Lazima tukae chini tujadili swala hili. Mama. Mama. Sina na sababu endapo utaendelea kufanya hichi ninachokiona. Watu wakija kugundua hapa ni msala mmoja mkubwa. Hicho ndio kitu kilichofanya mpaka mimi nisikwambie au nisitangaze kwa wengine. Yaani hicho ndio kikubwa mno, hicho kinakaa na umia kichwa. Yaani nakaa tafakari. Jambo hili zito. Sasa basi. Umekuja na hisi hapa. Nitapata jibu. Naomba mawazo yako nifanye nini? Lakini naomba uniamini, huo ndo ukweli. Sikia. Uwe shati. Ndo nini sasa? Uwe shati, mimi sina mzoga kurekebisha. Mzoga kama mambo sawa. Uwe shati. Atwende wapi sasa? Ah. Wewe nifuate mimi, nimekuambia vaa shati. Wewe unataka mimi nirekebisha vaa. Poa. Waje. Baadaye kidogo namchukua huyo jamaa. Yaani kazi yako wewe kuanzia asubuhi kila siku ya Mungu. Kuanzia asubuhi mpaka saa 3, saa 4, saa 5 unashika shavu tu. Kazi utaki kufanya manake nini? Sina kuuliza kazi utaki kufanya. Kufagia, kuoshi vyombo, kufui, wewe kazi yako ni kukaa kimya tu. Unajua silivyeveza wewe? Usinitie hasira wewe. Umekaa na vyombo umevipakata. Hivyo vyombo ina maana hivyo vyombo havioshiki, utaki kuosha, si ndio? Hivyo vyombo gani unataka wewe? Mama, mapenzi halazimishi. Lakini wewe vile umenilazimisha na la kuosha vyombo. Kuna la kuosha vyombo eh? Nisikilize wewe. Kula unakula, kunywa unakunywa, kula unalala. Akufanyia nani kazi? Kuna boy wako hapa kufanya kazi? Kuna boy hapa? Alafu wewe binti, iangalie unajua wewe. Mapenzi mama vile hayafosiwi, lakini wewe umenifosi niwe na wakutengwa, mimi vile sitaki. Sasa nakwambia hivi, unataka, hutaki, hapa hung'oki ng'o. Na wakutengwa unaye, na hiki kiumbe ulichokuwa nacho, hapa hung'oki. Huyu ni mjukuu wangu mimi. Uoshe vyombo, usioshe vyombo, usifagie, usifue, kazi zote nafanya mimi mwenyewe. Sijazaliwa na wewe, lakini hapa hung'oki. Kwa taarifa yako. Acha kuosha vyombo utaosha mwenyewe. Mbona kufagia nimefagia? Ulinifundisha wewe kufagia? Unanifuliaga wewe? Unanipikiaga wewe? Wewe umekuja juzi tu hapa. Mimi sitishwi na kimbweru kama wewe. Mimi watu nyinyi kama nyinyi takataka tu. Mimi nimekuchukua tu kwa sababu ya nipate mjukuu. Si kivinginevyo. Kwanza mwanamke gani wewe? Kimbweru mkubwa wewe. Wewe vipi wewe? Mapenzi alimsema mimi nikulazimisha kuja hapa wakati unakula, unakunywa, unalala.
sio ungerudi kwenu. Mimi siku zote niko na wewe. Na hivyo vitendo vyako unavyonionyesha mimi, utajuta kuzaliwa. Mimi nakwambia kweli. Ila ipo siku mama. Mimi siku haitofika. Labda siku sio kwa na jina, lakini si mimi. Wangu mimi Mizuki. Hiyo siku haifiki. Wewe mama wewe. Nimekusikia toka huko nakotoka. Kwa hiyo unamtesa mjukuu wangu. Namsemanga mjukuu wangu siku zote. Nasikia story yako hapo ya kumtesa mjukuu wangu. Mjukuu wangu ulivyokuja kwangu mimi umekuja kustrabu. Alafu kaja ukakeuka ukaja ukamchukua kinguvu nguvu. Kumbe ulinichukua kinguvu kuja kumtesa namna hiyo. Takwambia wewe mama wewe. Takwambia natiseka. Angalia hali aliyokuwa nayo. Umemkuta kwivi huyu? Angungemkuta hivi wewe ungempenda? Sikilize chinga. Siwezi kumwangalia mtu kama huyu kwa sababu huyu ana kiti mama. Unasikia? Umemnyobea. Kwa hiyo unasemaje kwani? Maana yeye nimemfuata mjukuu wangu. Hapa aondoke huyu. Huyu mjukuu wangu nimemfuata. Hapa haondoki, nimekupa bega ni wewe. Mimi sasa 20 ngapi pesa nikupe? Hiyo hela yako. Hiyo hela hairudi kwangu. Anarudi kwa nani? Hiyo hela hairudi kwangu. Ninakurudishia hela yako. Nisikilize. Nikishatoa nimetoa hakirudi tena mkononi. Na hapa huyu binti aondoki. Na huyu binti hapa haondoki. Unajiongopea chinga. Hati begani ungekuwa unachukua, unapenda sana pesa wewe. Na ndio maana unauza hata mjukuu wako. Nishanunua wewe. Wewe hujamnunua wewe. Nikunakurekeshea mimi hela yako. Begani wewe utalishia begani? Mimi nimekupa shilingi ngapi wewe? Hiyo. Hapa irudi hela. Hapa haondoki mtu na hapa hairudi hela. Sasa unataka nini? Nataka vipi? Ondoka. Mimi na mjukuu wangu niliomfuata. Kitendawili hicho. Ninaomfuata mjukuu wangu, nachukua mjukuu wangu. Kitendawili hicho. Naondoka naye. Hapa mjukuu wako humchukui. Na hapa pesa hapa sitaki. Mimi na twende mjukuu wangu. Twende mjukuu wangu. Twende. Twende mjukuu wangu. Mtoka bana. Wewe kimboya. Hamna. Hamna. Mimi namtaka mjukuu wangu. Ninamfuata mjukuu wangu. Babu sikiliza. Leo wewe nenda. Afu mimi nitadili naye. Hapana mjukuu wangu mimi tuondoke wote. Wewe nenda, mimi nadili naye na huyu mimi pia vile vile. Wewe nenda. Ninakuomba mjukuu wangu tuondoke. Bwana chinga bwana toka bwana. Babu wewe nenda. Kelele bwana. Haya mjukuu. Wewe chinga. Toka bwana. Haya. Usinipotezee muda ondoka. Haya asante. Asante ni manake ni unajua asante. Namchambua. Shamba huo wewe. Huo ni mshamba. Na unasema utadili na mimi? Utadili na mimi wewe? Sasa dili na mimi. Wewe unataka panic mimi na wewe? Kina mimi, njoo hapa. Wewe unataka pangi mimi na wewe? Njoo hapa. Shenzi mkubwa kimbora unataka kurudi na mimi wewe? Na nitakuonyesha. Kwa vile una mimba ya mwanangu, ningekurusha kama kitenesi wewe. Ushenzi mkubwa wewe. Huo ushamba unaofanya wewe. Mtadili naye. Kimbora unataka kurudi na mimi wewe? Osha vyombo. Vyombo sioshi, osha mwenyewe. Utanitambua kwamba mimi ni shetani au mimi ni binadamu au mimi ni nani? Kimboru kama wewe utanionyesha mimi niliwaonyesha wote hapo. Sasa bado zamu yako. Sasa ole wako kimboru wewe uniletee shida na matatizo. Ole wako kimboru wewe, nitakuonyesha na nitakuonyesha kwamba Bizuki ni nani. J Kilo ni nani? Sura halisi utaiona. Sisi mimi hakuna mtu ananibabaisha dunia yote hii. Serikali yangu iko kichwani mwangu. Nitadili na wewe. Zeta. Mimi najua nipenda. Lakini sasa pamoja na hiyo, hakuna sasa unazidi kuwa mnyonge sana. Kwa sababu hata chakula kikaandaliwa utakikula. Nikusemesha unaitia kinyonge nyonge. Kuna nini unachoendelea? Unaumwa kwani? Ni vile sivyo. Mimi sasa bila na mawazo kiasi kwamba mpaka vile kichwa kinaniuma. Mimi unajua kabisa nimekonfusiwa kuwa na wewe. Mimi vile sikupendi hata kidogo. Mimi nafahamu hilo. Alafu kitu kingine. Mimi tayari vile na mimba. Je, sakula kija kujua itakuwaje? Una mimba? Sikia nikwambie Zeta. Hebu subiri. Zeta. Mama yangu mzazi ndo kafanya hivi. Sasa mimi nafahamu ni shemeji yangu. Nikasa kula rafiki yangu mkuu. Kiangu wa faida. Hapo tukua na wazazi mama angu. Afika tuwa kwenye achia razi. Nika kubali kuwa na wewe. Na misi jatarajia kabisa kuwa na wewe. Sijafika kwa sababu ni shemeji yangu. Na fahamu ni mkasa kulo. Kwenye mpanga madirienu mpate kuwa na mwamini yamba na ndalea.
na mimi kuna mtu ambaye nampenda. Ukachana na yule ambaye anaondoka. Okay, sawa. Mimi nitakuacha sasa. Kuswali naomba uniachie mimi. Mimi nitalitekeleza kwa sababu. Nataka tukutane sawa. Naomba kuwa na amani yote. Sababu wewe bwana nishazungumza na wewe na wewe nishazungumza na wewe. Unaelewa? Kwa hiyo sisi kama ndugu, sisi kama marafiki wa muda mrefu, natamani kuona mkiendelea kuwa na bifu zisizokuwa na maana. Kwa sababu wewe kilichotokea nyinyi wote mmekosea. Ukitengo umekosea na wewe bwana umekosea. Unaelewa? Kwa hiyo asikae mmoja kuanza kumhukumu mwenzie kwamba ah bwana wewe umenikosea sana sivini na nini? Kwa sababu ni dhambi kumhukumu mwenzio. Usimhukumu mwenzio kwa sababu wewe hujui utakumiwa na nani. Sasa na kile ambacho unamhukumu mwenzio, hicho hicho ndicho ambacho wewe utapimiwa. Na waomba. Kitu hicho? Kama ile swala nyingi malivu. Kwa sababu kama kukoseana nyinyi wote mmekoseana. Wewe bwana umekosea, wakutengwa umekosea. Sasa kwa hiyo askae mmoja akawa na mhukumu mwenzie katika nafsi yake kwamba bwana huyu kanikosea, huyu kanikosea. Sababu wanasema usimhukumu mwenzio hali ya ujui kuwa hujui wewe atakuhukumu nani. Kwa sababu kile ambacho unamhukumu mwenzio na wewe utapimiwa vile vile. Sijui unanielewa. Mimi nakuelewa sana ndugu yangu. Yaani Juno ndugu yangu, katika watu waliokuelewa mimi nakuelewa sana. Sana naulia. Mimi nafsi yangu moyoni mwangu sina kinyongo na kutengwa. Kabisa kabisa ni moyo wangu mweupe kama pamba. Unaelewa? Ila
mimi wa kutengwa alinishtusha kiukweli yani. Alivyo nikimbiza na kisu. Ndio maana wakati tunakuja ukuniambia tunaenda wapi. Ila bila kufika sehemu ile ukaniambiaje bwana tunaenda kwa kutengwa, mimi nikagoma. Nilikuwa na sababu wa kutengwa mara ya mwisho kuonana naye. Alikuwa yupo kwenye jazba na mtu mwenye hasira na nikaapa. Nikasema huu mguu wangu huu kukanyaga pale tena. I say mimi siwezi. Ikawa haitoshi mimi naye akaja. Akaibwana kutengwa nimwambie Roswala. Kanipokea. Kanijibu kwa dharau. Kwa sababu nilivyo mara ya mwisho kuachana naye wa kutengwa. Nikasema mimi mguu wangu huu kanyaga pale. Wakati mnakuja niko naangalia anakuja na sura gani. Ingekuwa sura kama ya siku ile haki ya Mungu msingenikuta. Mimi naongea tu ukweli. Wajua ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi naamini siku ambayo anakukimbiza zile zilikuwa ni jazba, ziko ndani ya moyo wake. Ushanielewa? Kwa hiyo hata ingekuwa mimi au ungekuwa wewe ulitangulia kupata taarifa za yule bwana, lazima ungepanic. Mke anaumwa bwana eti. Lakini bwana akutengwa kitendo cha kumshikia bwana kisu kwanza ningekosa lakini. Hebu chukulia tu leo labda ungempata siku hii. Alafu ukamchoma kile kisu. Kweli ungekuwa. Ni kweli. Ndio maana napenda kutanguliza samani. Sakulo. Naomba unisamehe kwa yote yaliyotokea. Haina shida. Mimi nakutema ndio maana mara ya kwanza kabla ya yote. Nimeanza kusemaje? Mimi sina kinyongo na wewe ndugu yangu. Mimi mara kwanza kweli nilikuwa nakuchukia. Unaona vizuri? Eh, kwa sababu wewe unajua kama mimi niishi na mkeo. Na nilikufuata. Bwana kuna mmoja, kuna mbili, kuna tatu. Lakini baadaye nikaja kusikia na nikaona wewe unaishi na shemeji yako Zweta. Nikajua kwamba umefanya malipizi. Kiukweli niliumia sana ndugu yangu. Yaani niliumia mno. Lakini baada ya kukaa kupeleleza nikagundua kumbe sio wewe. Mambo yote kayafanya mama. Ndio maana sijakuchukia ndugu yangu mpaka leo tunavyoongea hivi. Basi na mimi nashukuru sana. Kwa kweli ni kwamba mke wangu nampenda sana. Alafu na kitu kimoja. Sakulo. Naam. Semaje mjamzito? Unasemaje? Semaje mjamzito? Zweta. Zweta mjamzito. Sawa. Nilipokea kama mwanamume. Nifanyeje? Nilipokea kama mwanamume. Ila na wewe naomba ulipokee na hili. Sawa. Mkeo ni mjamzito. Acha ni wapange kitu kimoja. Bwana mkeo atakaporudi hakikisha unamuonyesha mapenzi zaidi ya mwanzo. Ili asione kwamba umemchukia kutokana na hicho alichofanya. Alichofanya. Na wewe bwana hakikisha mkeo pia unampenda maradufu. Yaani mpe ile mapenzi yenyewe haswa. Sawa? Na umeona mambo yanavyoenda. Kwa mwisho wa siku wewe unakuja kulea damu ya huyo bwana. Na huyo bwana naye analea damu yako. Unaona ndugu unavyozidi kukua. Sasa hakikisha ile mimba unaipenda. Hali ya kuwa ni mimba ambayo umeiweka mwenyewe katika tumbo la nani? La mkeo. Sio, unaelewa? Mimi nakuelewa vizuri sana. Na huu ndugu uendelee kudumu milele na milele. Na wanaume ndio tupo hivi, wanaume waiki vitu moyoni. Mwanaume anakuwa na hasira na panic, hasira zikisha kila kitu kimeisha. Sio, unaelewa na? Tumepita si ndwele. Tuganga na ukubwa. Umeelewa ndugu yangu? Umeelewa vizuri. Mimi nakuomba Junior. Kweli nafikiri. Nafikiri. Sote ndugu.
yaliyopita singeona. Mimi ningeomba kitu kimoja. Nyanyua mguu wangu, mguu wako na mguu wako. Tendo kamchukua mtu wako. Kamchukua shemeji. Kuondoka naye. Hilo ndio jambo la msingi. Alafu kitu kimoja mimi naomba ni wasiwe. Naomba ni waache na hicho kifuatacho. Alafu kidumu na kiishi katika nyoo zenu. Kamu. Ka? Kamu. Hata siku moja usifanye maamuzi kinyume na kwanza. Kadhalika usijaribu kuahidi pindi unapokuwa na fry robot hizi. Ni hatari. Sogo benjo. Jo mama. Jo sweet. Yako shida uzopata ziachia mwelewa naangalia kidogo basi mwelewa na ah sanduku yangu basi fresh mimi na kuna nako kuna bwana kuna mapolisi hakuna polisi mama hakuna polisi haya kuna bwana. Mbona mbinda wingi? Ni vile ukuona. Hanga bilani. Mke wangu karudi. Wow. Wewe kapo. Hamna maana kwa. Haya, hari vipi? Baba. Mke wako? Mimi nimekupitia nitakukata mkono. Isigine. Mama, mwanao kimzaa mwanaji mwanaji yeni kata kwa shisha. Kiliwa, mwanao kimzaa, yeni kata kwa kuzaa. Kwa nasomeshe ni? Asi kusomeshe. Kwa nasomeshe? Haa, mwanao kiki na kia hapa na mama. Kwa nakela, usiku wewe unataka ni? Asiku wa kiki. Kwa hiyo nanambia nini we? Yeni kwa mama. Mimi na mshaka mwanao kusikiliza kunya kwabie. Mimi ninachotaka huyu hapa anambia, nimemwambia sitaki akanyage huyu hapa hapa nyumbani kwangu. Leo kamlete mimi nimeleta mke wangu. Na huyu hapa ni nani? Hata kama matoko na huyu nakupeleka. Mama huyu, huyu amini. Huyu ni wangu mimi. Ninachezea mchezo. Upi? Ninachezea mchezo. Hamjui? Hamjui? Yaani mimi najua huyu mke wake ni huyu. Leo naambia kwamba mke wake ni ukamrudisha huyu hapa akai. Huyu hapa akai. Ndio nakwambia sima matoto wake. Na mtoto wake si ndio huyu hapa? Si ndio huyu hapa? Umtaki mtoto? Mtaki huyu mtoto. Eh? Ah, kwa hiyo mimi ninaya siku zote hizo wanifanya mimi pumbavu. Mjukuu wako lakini kwa shida. Mjukuu wangu vipi? Mjukuu wangu nimelea watoto wangu sije yeleke nilele na mjukuu. Wewe una wasifu. Nitakutandika makofi na jua. Naomba niongee kidogo. Hapo. Niko hivi. Baada ya yote kuwa yametokea kati yetu. Wamekaa wao kama wameamaliza hayo macho. Yule kama rafiki yao nimejaribu kuishi hapo. Sababu alikuwa shafiki mbaya. Sasa wakakubaliana kwamba kila mmoja kini sasa baya zaidi ni kwa
ana ujauzito yule bwana. Na bibi yule ana ujauzito wa huyu. Kwa nini umebadilishana si ndio? Eh. Uliona wapi wewe? Uliona wapi hiyo? Mimi mwenyewe nimeshangaza mama. Sana. Wewe mwenyewe akili una? Wewe mwenyewe akili una? Ninayo. Ndio unakubalia hasi mazezeta hao. Kweli. Huyu kishatengenezewa madawa na huyu mwanamke huyu, na ndio maana simtaki na sitaki akanyage hapa. Nyinyi mmekwenda kunanizunguka hapa, mnanizunguka kama njiwa. Mimi nanifanya mimi sina akili. Mimi tangu koloni. Mimi niko hapa. Tangu Mwalimu Nyerere, tangu tano mimi niko hapa. Mna akili ya kunishinda mimi nyinyi? Hapana. Wajuzi nyinyi? Hapana. Hoi mnanigeuka? Mama nisikize kwa kitu basi. Hayo mambo hayo unafanya wewe yanaloga sio tena kati nzizo. Kwani anambia nini? Hayafai sasa hivi. Nitakuzungua mimi wewe. Usinisomeshe mimi wewe. Sio kusomesha. Usinisomeshe mimi wewe. Kwa hiyo mtoko unamwacha huyu mwanamke. Unamtaka huyu. Na huyu hapa akai. Huyu hapa hakai. Hakai mwana. Sasa mshachoka. Mshachoka. Mama tu ndio mtu mzima. Sasa huyu mama mia nini? Akusaidia nini? Na huyu mimi ninavyoumia bega. Wewe unaona yuko vipi huyo kwa sasa? Na ninavyoumia bega. Sasa kumlea maelezo sasa hivi. Simpiki mimi huyu. Huyu ndo mama yake alaye. Simuogeshe mimi huyu. Yaani mimi napata tabu na huyu mtoto. Mama hizo tabu. Unataka mwenye kwa mama yake hayupo. Wewe nini mama wewe? Hapo wewe. Ah, samani achi wewe. Sangulo. Uyamshika adabu. Wewe sangulo. Mama, sema na kuheshimu. Sangulo. Mama na kuheshimu. Sangulo. Mama na kuheshimu. Usimguse huyu. Chukua mwanangu. Chukua mwanangu. Mama usimguse. Mama samani sana unajua mwanangu. Mwache, chuko, nenda, nenda, nenda. Yae mimi napata tabu, mtoto kwanza asubuhi. Uji, chakula, ninafua. Leo mnakuja kuna beti mtoto wangu, mtoto wangu. Umeataka mwenyewe ma. Kwa nini mama wewe? Shenzi wewe. Mwangalie huyu, ya mwangalie kwa. Alikuwa hivi? Ana nini? Mama, tunakuheshimu mama. Usiniheshimu. Mama nakuheshimu. Potelea mbali. Mama nakuheshimu. Mama. Mama ujue. Amua. Wewe kutengwa. Mama yote tu vile. Yote tu vile. Unje ukutanga unamwona huyo? Mimi nitakunyonga wewe. Basi aende. Mimi naenda. Wakutengwa mimi naenda. Baki na huyo mke wako. Tena sogea kwa sogea. Njoo. Mimi naondoka. Njoo. Na wewe mimi naondoka. Hebu mwache mzungu kabisa. Tena samani sana. Nyoo zenu nyoo. Mazunguruka mimi mate na mimi sina akili. Ina maana mimi ziku zote ni hizo sina akili. Eh? Mwanzo kuruka engage wale mwanzo kuruka mimi ni mchilalu. Mimi ni mchilalu. Yo mchilalu. Halu sembwani. Ivo kudama yangu hako. Ha kuvukinyo konga wewe. Nyoo yako wewe, nyoyo wewe. Sasa mimi naondoka kutenga. Umesikia? Mimi naondoka. Hayo maamuzi yako sijayapenda. Ni sawa. Umeamua wewe ninajua. Mimi si ndo mama yako? Ndio mama. Mimi nakwambia naenda polini. Lakini unajeshima lakini ni chaguo langu sasa. Nakwambia umeshaongea tulia. Naenda nyumbani kwangu huko sijui ni wapi. Mimi sijui. Naenda ishi huko huko. Hii nyumba nakuachia wewe. Waeni. Sawa. Mama. Kesi. Bana poa kutengwa bwana. Mama ndazimu ule. Ah, simtukana mama. Ah. Simtukana mama. Sio kwamba kitu. Kuja vitu vingine vinakera ndugu yangu. Mtu huwezi kumfosia mapenzi mtu. Yaani unamfosia mtu kana yule. Unakaenea wewe? Ah, lakini yule ni mama kama mama anataka. Hata kama mama hataki kurekebishwa yule. Basi kwa sababu ashafikia maamuzi na wewe mtu wako unayo baba. Sawa, mimi hapa mimi sio kwangu hapa. Eh, si ndio tunataka tu. Eh, hapa sio kwangu. Eh. Mama. Ndio basi. Mbona bado unapenda kushemeji kuna kabla la baba? Ngo sio ndio alali? Bas. Kale ni raha sasa hai maisha. Au. Bebe. Ah. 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 Ah.